Uhali gani hapo ulipo? Karibu katika takriban dakika 15 za Balozi Leo, moja kwa moja kutoka ndani ya Balozi wa Marekani hadi katika speaker za redio yako kwa hisani ya redio ya shirika sambamba na mitandao yetu ya kijamii kupitia Usembassytz kwenye Facebook, Instagram, Twitter, SoundCloud pamoja na channel yetu ya YouTube. Hivi karibuni katika hafla fupi iliyofanyika katika makazi ya Balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, Balozi wa Marekani Dr. Donna J. Wright alitoa misaada ya ruzuku kutoka mfuko wa Balozi wa Marekani wa usaidizi wa virusi vya UKIMWI na UKIMWI kwa asasi za kiraia 13 zisizozalisha faida. Leo hii tumekuja kupokea ruzuku ama grant. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu ufadhili huu kwa hakika unakwenda kuwahudumia watu ambao wana uhitaji, watu ambao ni wa chini kabisa, watu ambao ni ngumu kufikika kwa urahisi. Kwa niaba ya timu ya Tanzania Health Promotion Support, ninatoa shukrani za dhati kwa kupata imani hii ya kupata mradi mwingine kupitia mfuko huu wa Balozi wa Marekani. Nashukuru sana serikali ya Amerika kupitia mpango huu wa PEPFAR ambao sasa utatuwezesha sisi kuweza kusaidia jamii ya makundi ya wakulima kupata elimu kuhusu UKIMWI, matibabu na dawa mpya TLD. Kwa dhati kabisa nitoe shukrani kwa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na UKIMWI pamoja na Balozi wa Marekani nchini Tanzania kwa ufadhili ambao wamekuwa wakiendelea kutupatia. Bila shaka umepata kufahamu kuhusu asasi mbalimbali ambazo hivi karibuni zimenufaika na ruzuku kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI kutoka katika mfuko maalum wa Balozi wa Marekani. Kupata fursa zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni tz.usembassy.gov.